Ndugu mtazamaji, mjiulize ni muda gani ambapo unakula chakula chako kingi sana. Kuna formula hii katika maisha, katika masuala ya afya na katika masuala ya ulaji. Tunatumia formula hii katika swala la ulaji. Kuna watu wengi wanapata magonjwa kama shida za moyo na magonjwa mengine, wanashindwa kusoma vizuri kama wanafunzi darasani. Kwa sababu gani? Ya kukosa ulaji wa vyakula, kwa mfano vyakula vya asubuhi. Sasa kuna formula hii, tutumia formula hii. Ulaji wa asubuhi tunafananisha kama king, yani mfalme, alafu ulaji wa mchana kama queen, lakini ulaji wa usiku kitaalamu tunaita kama poor, yani unajinyima kama maskini. Kwa sababu gani watu tunatakiwa tule wakati wa asubuhi vizuri? Unajua mlo binadamu unapoamka asubuhi unahitaji virutubisho vingi zaidi ya mchana na usiku. Unajua kujiuliza kwa sababu gani? Mtu anayekula chakula cha asubuhi vizuri hawezi pata shida ya moyo, hawezi shambuliwa na shida ya moyo vizuri. Hawezi pata shida ya moyo. Lakini pia mtu anayekula chakula cha asubuhi kama ni mwanafunzi anafaulu darasani vizuri, kwa sababu anaondoka anakuwa na afya nzuri. Nikwambie kitu kimoja hivi. Ukila chakula cha asubuhi vizuri, yani asubuhi ukiamka wewe ukianza kula vyakula vya kushiba, vitakupatia nguvu, lakini kwa sababu unafanya kazi, vitakupatia nguvu kazini. Nikwambie, ukiacha kula vizuri asubuhi utapata shida. Kwa binadamu asubuhi unahitaji virutubisho vingi zaidi ya mchana na jioni, kwa sababu unaenda kufanya kazi, unashughulisha ubongo. Ubongo lenyewe unaposhughulika kufanya kazi au katika ofisi yako, hiyo lenyewe ni moja kati ya kazi ambayo inaweza kusababisha vyakula, nutrient mbalimbali zinahitajika katika mwili, na ubongo atumia unahitaji glucose. Ubongo unahitaji glucose, na glucose tunapata kwenye vyakula. Kwa mfano unakula ugali asubuhi, na glucose yake ya asili inahitajika kwenye ubongo. Sasa kuna watu wengine hapo niambiwa unakula chakula wakati wa usiku. Wewe tunakula chakula sana. Wewe sile chakula kingi wakati wa usiku. Usiku ni wakati wa kulala. So wengine baada ya chakula kile cha mchana kwa mshia asubuhi au cha usiku kwa mshia asubuhi. Sasa unakuta asubuhi unakunywa tika chai kama mkate kasi kamoja na chai. Utapata shida. Kula chakula, kula ugali wewe asubuhi. Kula ugali wa mtama, ugali wa mahindi. Kula wali. Kula matunda yako vizuri asubuhi. Kunywa chai, weka asali, achana mambo ya sukari. Kula chakula vizuri asubuhi, kula balance yako diet. Balance diet asubuhi vizuri, utashangaa. Na mtu anayekula asubuhi vizuri hawezi pata shida kama hizo, magonjwa mengine ya moyo na magonjwa mengine nyemelezi. Wewe kula vizuri wakati wa asubuhi. Na ukila asubuhi vizuri utaona tu mwenyewe. Utaona kwamba hata mchana wakati mwingine hutatamani kula. Unatamani kula wakati wa mchana, wakati wa jioni. Watu wanakula asubuhi vizuri wanakula kwa siku mara mbili. Lakini watu wanakula asubuhi kidogo, wanakula mchana na usiku, wanakula mara tatu. Lakini vizuri kula mara mbili kuliko kula mara tatu. Asubuhi kula sana. Kula ugali. Usipate shida. Kuna magonjwa ambayo yanaambatana na kutokupata chakula cha asubuhi kama nilivyoeleza. Kuwa na unasahau. Una shida ya moyo, na moyo wako unapata shida. Kwa na wale wanafunzi wanapata kutokuelewa darasani vizuri kwa kutokula asubuhi. Ukila mchana ni sawa. Ukila usiku sana, ubongo unapotaarifiwa kwamba hey jamani tunakulala, wewe unakula afu unakulala. Ngoja nikwambie, unakula ugali usiku afu hapo unakulala. Sikiliza. Kuna stage nne za kulala. Katika stage ya mwisho ya kulala ito REM sleep. Unapofika simu ya REM sleep ya kuota ndoto, macho yanabadilika huku na huku, ubongo unataarifiwa jamani tutataka kulala. Alafu wewe una chakula chako tumboni. Kinaoza. Kinapooza tumboni, ndoto unakazo ziota ni za kufa kwa sababu chakula kinaoza tumboni. Wakati wa kulala wewe umekula chakula. Watu wanaamka na gas tumboni. Mtu mbalimbali, hapana shida. Kwa hiyo ndika niweleze tu hicho kidogo, na tutaendelea kufuatilia mafunzo kama haya. Kidogo nitakuwa nikitoa na mimi utabarikiwa na mafunzo kama haya. Zingatia chakula cha asubuhi. Kula vizuri asubuhi, kula mchana, jioni. Au kula asubuhi sana na jioni. Kula mara mbili kwa siku, kula matu kwa siku,
mbaya. Lakini uzingatie chakula cha asubuhi ni kizuri sana. Ni wakati sasa hivi wa asubuhi ndio maana ninaamua kuongea hivyo.